Naam, na hii ndugu mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, karibu katika studio za Prime Media TV ambapo tutakuwa tuna kipindi cha kwanza kabisa hapa Ethiopia Addis Ababa cha lugha ya Kiswahili. Kipindi chetu kitajikita katika habari zilizogonga vichwa hapa barani Afrika. Kwa hiyo na kuomba ujiunge nasi kila siku ya Jumapili jioni hapa Afrika Mashariki. Kipindi chetu pia kitajikita katika umuhimu wa lugha ya Kiswahili hasa hapa Ethiopia na barani Afrika kwa jumla. Kwa hiyo unaweza kutafuta kwa njia ya YouTube, Instagram na Facebook Prime Media. Asante, uwe na jioni njema, kwa heri.